Okay, ndugu yangu ni kwamba ama ndugu zangu wote mapainia ama wote wa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi, nataka kuonyesha kitu. Kitu hicho nitakachokuonyesha ni kwamba sio maraba, sio inayomainiwa kwamba ni pai tu peke yake, wala sio ruby peke yake. Leo naingia kwenye dashboard yangu, naingia kwenye simu yangu, then nataka nionyeshe crypto ambazo zinamainiwa sasa hivi. Unaona, unapokuwa hapa kuanzia kwenye hii Pi browser, yani Pi network hii Pi network nadhani unavyoiona kawaida ina main. Umeona? Ina main. Lakini pia zipo na nyingine, nataka kuwafungulia kila crypto moja baada ya nyingine kwa zile ambazo nimejaliwa kuwa nazo, na ambazo then nina uhakika wa kwamba na zenyewe zinafanana kama hizo. Mara nyingi sana nimewakumbusha kitu kimoja kwamba kumbukeni, Pi inaweza kuja iko juu, lakini zipo na vitoto vitakavyofuata. Kwa mfano, huu ni mfumo wa sarafu, yani mfumo wa fedha ya kuendesha maisha ya kila siku ya binadamu. Kwa hiyo haiwezi kuishia kuwa Pi tu. Then hii hapa ni Pi, ukiangalia hapo ina main kama kawaida kwa kuhesabu hizo sekunde. Lakini pia ukija hapa, umeona, ukija hapa kwenye sipen utaikuta sipen na yenyewe pia nayo ina main. Sisi tunaelewana vizuri, na yenyewe ina main. Vile vile na yenyewe ina KYC, ina full kila kitu. Japo tu imezinduliwa karibuni, ndo inaendelea, tunasubiri update za kila siku ili kuweza kufikia na wao malengo yao. Kuna elimu huwa nazitoa za hapa na pale, japo wa Tanzania tayari tulishakuwa na ugonjwa tuliokuwa nao sisi wenyewe hatuaminiani. Matapeli wameshakuwa wengi. Kwa hiyo unajikuta unapoenda kulifanya jambo kabla ya kulitilia ule umakini, hebu tilia ule umakini wa kuweza kutafuta hatua kwa hatua ili uweze kufahamu kinachojiri. Nadhani unaiona hapo sipen inatuelekeza hapo juu zimefika sipen ngapi. Unaona inazidi kumaini, na watu hapo masaa tunaona amebakia masaa mangapi. Umeona katika huu upande huu hapa, umeona rate yake, yani speed ya kuchimba, nadhani unaiona 1.163. Umeona hawa ni referral ambao unakuta umewaalika na wanachimba, then kama kiangalia wote wako active, wote wako wanachimba. Umeona kasolo huyu mmoja tu, ila na yeye huwa anachimba. Umeona, kwa hiyo zote zinachimba. Unapoangalia option hii hapa ndio speni zako zinakuaga. Ukiingia katika upande huu unaiona KYC iko verified, kwa hiyo na wao ni crypto zile. Nadhani tunaelewana vizuri. Lakini pia ukiingia katika nani zao, kila kukicha kuna vitu wanakuwa wanazidi kuviupdate. Kwa hiyo unakuwa unafuatilia taarifa zao, nini wanachokisema, umeona, nini wanachokizungumzia kuhusiana na update zao, nini kinachoendelea. Lakini pia ukiingia katika upande mwingine, ukiingia hapa, tumetoka katika sipen hii, hapa ni ruby. Bwana, hii ruby moja ina thamani. Yani hapa kuna crypto ambazo zimeshajulikana thamani, kuna zingine thamani haijulikani. Umeona, then unaona kama hii ruby network imetokea Vietnam. Umeona, ukiangalia hawa ni referral wanaofanyaje, wanaochimba. Nadhani unaona hawa wameandika mining, wanachimba, huyu yuko off, ila hao wengine wamo wanachimba. Then ukiangalia ni kwamba nachimba kama zingine. Unaona hapo ruby zimefika ngapi? Ruby 80 na kitu. Lakini hapo bado muda unaona hapa tumebakiza masaa mawili. Umeona leo tuko tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 11. Lakini unaiona hapo inafanyaje, inachimba.
na hapo thamani yake wanakuandikia kwamba rubi 82 zina thamani ya $457. Umeona? Lifero unaona kama kawaida, ukitaka kualika mtu, umeona, unamwalika kama kawaida. Then hata nikisema kwamba niende kualika mtu, kwa mfano kuna rafiki yangu nimwalike, umeona, utajikuta nitaingia kumwalika, na pale tu punde nitakapomwalika kitu atakachoweza kukikutana, then ngoja nimwalike kama huyu. Umeona? Ukimwalika mtu inakuja hivyo, na watakuandikia kwamba join to for free mining of digital. Umeona? Yani ni free mining, kuchimba ni bure. Umeona? Ambayo referral code ndo kama hiyo unaona Tangishaka 430. Ukiweka hiyo ndo referral code ama invitation code. Wengi nadhani hicho kitu tunakifahamu vizuri. Hiyo ni nini? Ni ruby. Umeona? Hii ruby nadhani unaona nikiingia kwenye KYC. Kwenye KYC nikaingia user verification, nadhani unaiona KYC imeshakaa nini? Imeshakaa vizuri. Hapo ina rodi, ila huo ni mtandao, lakini upande wa KYC imeshakaa vizuri. Umeona? Iko verified, na nikigusa hapa utakuta ni usajili fulani. Juu wataniandikia kwamba iko verified, lakini pia utajikuta hizi ndo jinsi ambavyo inavyofanyeje. Hapa kuna vitambulisho, kuna nini. Kwa KYC nishamaliza. Lakini pia ukija hata kwenye wallet, ukija hapo kwenye wallet utaweza kukuta kwamba ruby ikoje. Umeona? Utakuta kuna wallet yako, kuna jinsi ya kuweza kupokea hizo ruby. Nadhani ukiona hapa kule wanakuonyesha nina ruby 82, lakini ukija hapa ndani hapa kwenye wallet yangu nina ruby 197. Hii 197 nadhani unaona kuna kuinvest, kuna kuswap, kuna kusendi, kutuma, kuna receive, kupokea, vitu kama hivyo. Na nikienda kwenye receive nahitaji kutoa nini? Address yangu, ili mtu aweze kunitumia ruby. Ila pia nikienda kwenye sendi utaangalia hapa chini. Hapa nilishawahi kuwatumia watu ruby za kukamilisha KYC. Kuna watu walishawahi kunitumia ruby kwa biashara fulani, yani watu tunauziana, mtu anakuambia sina bando, mtu anakuambia kaka mimi na mgonjwa 1 2 3 bwana nina ruby zangu 200. Unaona? Hizo kama hizo ruby mbili ni zile ambazo tunawatumia watu ili waweze kufanya KYC. Sio kwamba unatuma hela, ni kutumia ruby mbili unarudisha ruby nyingi. Ndio maana unaona kwenye dashboard yangu kuna ruby 82, lakini huku kuna ruby 106. Ikiwa na maana kwamba wale watu wanaowatumia ruby mbili huwa wananirudishiaga ruby nyingi, zinakuwa zinazaa. Ndio maana unakuta kule ninazo ruby nyingi. Tafadhali hizo ruby nazo watumia watu wakati wanakamilisha nini? KYC ya ruby ni kumeni siku 30 mfululizo, lakini pia huo umekisha ruby 30. Hapo ndipo wanakupatia mwaliko wa KYC. Na unapoenda kufanya KYC wanakutaka uweze kulipa kuanzia ruby 4, 3 au 2. Kwa hiyo ni kitu chema, kwa sababu kama ingekuwa wangesema kufanya KYC kama shilingi 5 au kama shilingi 10, hao watu wameweka ili wao wanajipatia ili fedha kwa wale watu wanaokamilisha nini. Lakini pia ukija katika hatua hii hapa, migration. Ukija hapa kwenye user unaingia kwenye, unaona kwa mfano hizi ni ruby ambazo mimi kule nazitoa, naingia hapa kwenye migration nazihamisha kuziweka wapi? Kule kwenye wallet yangu. Nadhani unaona nikirudi hapa nyuma kidogo, jana tarehe ilikuwa usiku tarehe 4 mwezi wa 11, umeona saa 10 na dakika 8 na sekunde 56 ndio niliweza kuhamisha. Lakini unaona tarehe 28 pia napo nilihamisha. Unaona tarehe 20 napo nilihamisha. Kwa hiyo
huwa yenyewe ruby wewe mwenyewe ndio unaenda kuzihamisha, sio kama pai wao ndo wanasubiri wende kuhamisha kuhamishia wao wenyewe. Umeona? Na tukienda hii hapa tumetoka kwa ruby. Hii hapa ni Bitcoin. Bitcoin ndo hii hapa ina main. Nadhani unaiona kama hapo inakuwa ina main. Umeona? Ni bure, lakini sasa unaiona Bitcoin yenyewe, changamoto iliyowahi kutokea ni pale watu walikuwa wanawekeza kama hapo naambiwa ukilipa 22,900 kwa miezi mitatu unapandisha rate ya uchimbaji, yani itaongeza speed. Yenyewe sio mpaka muinvest mtu, hapana, unaweza kulipa hiyo hela hiyo. Ukishalipa hiyo hela then mfano nikigusa hapa, mfano hapa watanipeleka moja kwa moja kwenda kulipia kwenye Airtel Money kiwango hicho ili kupandisha rate yangu ichimbe kwa speed. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya wewe kwa Mtanzania unakuwa mvumiliaji tu. Unaweza kuchimba hata miaka 5. Yaani unafanya kama vile mtu anajenga nyumba yake, anaianza mpaka nyumba miaka 8 ndio inakamilika. Kama una roho hiyo ya uvumilivu, unachimba taratibu, hata kama ni miaka 10 utajikuta tayari una kibubu chako cha Bitcoin ambazo zinaweza kusaidia. Lakini pia tukiachana na hiyo tukaingia hapa, tutajikuta kuna hii DB network, na yenyewe pia ni crypto. Na yenyewe pia inafanyaje? Inachimba. Tafadhali tusikalie kwamba pai tu. Benki zipo nyingi tu, na CRDB, NMB, Access Benki, Diamond Benki, sijui Azania Benki, sijui kalifanya nini. Yani zipo benki nyingi sana. Kwa hiyo hata hivyo pai haiwezi kuwa ndo mwongozo wa dunia tu, lazima ziwepo kama vitu vingine. Hii hapa unaona rate yake ndo hii, alafu kama unavyoiona hapo masaa yanashuka, masaa 25 na sekunde hizo. Huo muda unapoisha ndo unatakiwa uweze kuingia kuchimba. Umeona? Hii nayo ni nini? Ni DB network. Nadhani tunaelewana vizuri. Lakini pia zipo nyingi. Unapoingia hapa ukitoka DB kuna hii Doctor. Hii Ice Doctor na yenyewe pia inachimba. Umeona? Na yenyewe pia ni ya kuchimba. Nadhani unaiona kama hivyo inavyochimba, ni Ice Open Network, na yenyewe kuchimba ni bure kabisa. Nadhani unaiona hapa inachimba. Ukiangalia hapa juu kwenye current balance kuna hizo sekunde zinakuwa zinahesabu. Sekunde hizo zinapohesabu ndo una main. Nadhani unaona. Umeona? Sasa tukiachana na hii tukaingia hapa tutajikuta tuna hii na yenyewe ni Ice. Ice wameleta option, yani zipo nani kama 3 hivi au 4 za kuchimba. Nadhani na yenyewe unavyoiona hapo inafanyaje? Inachimba. Umeona? Na yenyewe hapo ilipo inachimba. Na hawa ni referral, mnapotaka kumuinvest mtu na muinvest, na unapomuinvest unaandikia kwamba kuna zile 500 unazoanza nazo hizo Ice. Umeona? Unapoingia katika option nyingine hapa utaikuta hii Doctor, hii Ice, hii Core Future, hizi zote zinafanyaje? Zinafanana. Ukiingia hata hii hapa na yenyewe inafanana. Kwa hiyo hizi option 1, 2, 3, 4 hizi zote zinafanana. Kuna hii limit na yenyewe inachimba. Umeona? Limit na yenyewe inachimba tena vizuri. Umeona? Kwa kila masaa 24. Lakini pia nadhani unaiona hapa ilipo kuna, unaona hapa muda iliyoubakiza imebakiza lisali 1 na dakika 26 ili kuweza kuchimba. Limit balance unaiona ndo kama hiyo hapo. Umeona? Hiyo ndo balance. Rate yake ya uchimbaji, speed yake ndo hiyo hapo plus 25.00. Na yenyewe pia unaweza kuinvest mtu na akaweza kuingilia lifero yako. Umeona? Lakini pia ukija hapa kuna hii hapa, kuna hii good dollar. Umeona? Kuna hii main pipe. Hii main pipe hii unachimba kila baada ya masaa 6. Na kila baada ya masaa 6 unazipata hizo pipe ngapi? Zinakuwa ziko 4. Then kama hapa nikigusa hapa tayari hapo ndo nimestart ili nianze kumain, na maana muda ulikuwa umekwenda. Unaona hapo nimeanza kuchimba
imeanzia masaa 4 na dakika 50 na kitu. Umeona? Kwa hiyo na yenyewe inafanyaje? Inachimba. Yenyewe inachimbaga hivyo. Ukitaka ku start inverting your friend, na yenyewe una invert kama kawaida, wallet kila kitu inacho, kuna draw, kuna deposit. Umeona vitu kama hivyo. Sasa hiyo nayo inachimba. Then ukija katika hii hapa, hii dot chain. Hii dot chain bwana, unadhani unaiona inavyochimba. Hapo hii inachimba. Balance yake ndio hii hapa. Uchimbaji wake ndio huo hapo. Nikigusa hapa kwenye main watanionyesha hapa juu muda niliobakiza masaa 3. Rate ya uchimbaji ina volume 14. Umeona? Tena volume 14 na referral unaona, nadhani hapo referral wako 8, wanaochimba ni 5, ambao hawachimbi ni hao 3. Activity wako 5, 3 labda hawajapata. Open Mainnet will go live on January 29, 2025. Kwaona yenyewe unaona Open Mainnet wanayo. Umeona? Hiyo nayo ni dot chain. Kwa hiyo zipo crypto nyingi. Chimba, umeona kuna Satoshi na yenyewe kila baada ya muda unaingia pale ku clear. Umeona hiyo USDT mining, ETH mining, hizi zote zinachimba, wapendwa wa Tanzania. Kwa hiyo then tunaweza, mwenye kuhitaji aombe linki ili tuweze kufanyaje kuendelea kumaini salama tu, ili tuweze kuendelea kumaini. Asanteni sana kwa wale ambao mtakuwa mnanielewa vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na then elimu ya hizo zote ambazo mmeziona utaipata kupitia channel hii hapa. Lakini pia kwa changamoto yoyote ile unaweza kufuata kwenye group langu, au kaniomba nikakupatia group langu, utakuwa unazidi kujipatia habari moto kutoka katika hizi cryptocurrency. Niwakumbushe kitu kimoja, nafundisha katika yale ninayo uwezo wa kuyafahamu. Kwa hiyo then utakaponiuliza jambo ukaniambia hili sijafahamu, ina maana tunakusudia wahusika waweze kutengenezea jambo. Wanapotengeneza, tunapolifuata kwenye aktiviti zao, ndio tunapaswa kutoa elimu kwamba tunaendelea moja kwa moja. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alamsiki.